Sasa kwenye upande wa vigongo leo vipo vingi. Unajua mara nyingi tunatoaga vigongo vitatu. Lakini kwa namna vijana wangu naona wana uhitaji wa hii package. Wana kiu ya maana. Mimi nitaongezea na viwili vya ziada. Kwa hiyo utakuwa kuna kama vigongo vitano hivi. Sasa. Kwa hiyo hapo ni wewe utachagua uishi navyo vyote au uchague baadhi kulingana na muda wako. Ni wewe utakayechagua. Tunaanza kigongo cha kwanza hapa, kuna kigongo kinaitwa the comeback. Comeback, unajua comeback. Ile comeback aliyofanya Liverpool kwa AC Milan. Waliofanya Simba kwa Yanga Africans. Kwa Dar es Salaam Yanga Africans. Ile comeback zipo nyingi, lakini waliofanya Manchester United. Kwa nani? Awe, sasa tukibaki hapo kwenye swala la comeback, ni kigongo ambacho kitafuta ukione. Kwa nini kimeitwa comeback? Unajua kitu kizuri ninachopenda kuhusu movie za wenzetu. Si yani unajua si kosa kupenda kitu cha mtu mwingine kikiwa ni kizuri. Movie zetu ukisikia title, yani ukisikia jina la movie, tayari unaelewa ni kitu gani kipo ndani ya movie. Naam. Yaani unaposikia movie inaitwa Sikitiko Langu, unajua huko ndani kuna mtu atasikitika, yani huko ndani kuna mtu atateseka kuanzia mwanzo wa movie mpaka mwisho. Unaposikia sio movie inaitwa Misukosuko, unajua huko ndani yani amani hamna, yani kuna misukosuko mingi itatokea. Lakini sasa movie inaitwa The Comeback. Simple tu kama hivyo, The Comeback. Unataka kujua nini kinachotokea kwenye The Comeback? Itafute ndio utajua. Kigongo cha pili leo tunaenda outside the wire. Outside the wire. Hii hapa tunaona the way kwamba hii ni zile movie tunaita the future movie, yani movie ambayo inaelezea labda duniani maisha labda miaka 60, 30, yani 30, 50 kuendelea huko mbele maisha itakuwaaje. Marobots watavyokuwa wame take time, labda issue za AI itakapokuwa ndio zimeshika hatamu, vitu gani vitatokea. Kwa hiyo itafute movie ya outside the wire, uenjoy vigongo. Yeah, lakini tukija kwenye kigongo cha tatu hapa leo nawekea moto engine. Wanangu wale wa Sukuma Ndinga, wanangu wa rodi kwa rodi, hii movie yao inawafaa. Moto engine inaelezea vitu vingi sana kuhusu vyombo vya usafiri na vitu vingine, lakini storyline yake movie imekaa. Ni movie ambayo imenyoka. Na hapa kwa tukija kwa ngao movie nyingine, A Company Man ni movie ambayo jina lake tu lenyewe linakuelezea kwamba ni kitu gani ambacho kipo ndani yake. A Company Man. The way mtu anavyoweza kukopu maisha ya ndoa, maisha ya kazi, maisha ya marafiki, unawezaje kuviweka vyote sehemu moja. Maana unajua vijana sehemu ambayo kwa namna moja au nyingine tunashindwa kuelewa ni kwamba unapokuwa upo single, na unapokuwa upo kwenye mahusiano na mtu, na unapokuwa upo kwenye ndoa, unajua yani kuna utofauti kati ya mahusiano na ndoa. Yani mahusiano, mtu anahusiana na watu wengi. Ni kitu ambacho watu hakielewi. Yaani marafiki zako wote ni mnahusiana, ndio maana mpo karibu, yani mnale mahusiano ya ukaribu. Lakini sasa mahusiano ni tofauti kati ya mahusiano wewe na mtu mwingine, yani kati ya mimi na wewe, labda mimi na muongea mtu kama Diki, mimi na mtu mwingine, mahusiano ni tofautiana. Lakini haimaanishi kwamba utakuwa na mahusiano na mtu mmoja yule mpenzi wako peke yake. Hata watu wengine pia unaoishi nao kwa ukaribu ni mnahusiana, lakini mnahusiana kwa namna nyingine. Yeah, lakini kigongo cha mwisho. Naam. To Catch a Killer. Movie inaitwa Tumkamate Muuaji. Sasa unaambiwa kwenda kumkamata muuaji. Yaani tayari mtu anaenda kumkamata. Wewe una ujasiri. Yaani mtu anaenda kumkamata, shughuli yake unaijua kwamba yeye ni muuaji. Kwa hiyo unajua kwamba nikimkosa akinikamata mimi, kitu kinachotokea ni kitu gani? Okay. Kwa hiyo nafikiri hii package itawatosha. Unajua Ijumaa sipendagi kufanya review kwamba mtu kaiangalie. Alafu Jumatatu movie wezane. Alafu katika hizi nitachagua moja kupiga Jumatatu, kupiga Jumanne na Jumatano. Kupiga Jumanne.